Good morning, children. Today we are going to revise table of 4. I'll write for you. 4 0 za 0. 4 1 za 4. 4 2 za 8. 4 3 za 12. 4 za 16. 4 5 za 20. 4 6 za 24. 4 7 za 28. 4 8 za 32. 4 9 za 36. 4 10 za 40. Once again, I'll read for you. 4 0 za 0. 4 1 za 4. 4 2 za 8. 4 3 za 12. 4 4 za 16. 4 5 za 20. 4 6 za 24. 4 7 za 28. 4 8 za 32. 4 9 za 36. 4 10 za 40. Children, when you are writing also, you should say and write, and you should learn this table. Okay? Thank you, children.